Thirikari ya kaunti ya Naikuru nereire mwingi wa kaunti ino matigaikare na kimako kuona ni mahotete kuramata homa ya ngurue iria irikitie gututhuka wadi-ini ya Elementaita. Mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Daniel Wainaina augĩte nĩ mekĩrĩte mĩtaratara mĩrũmu ya andũ hamwe na mahiũ nĩguo kũgirĩrĩria morũrũ ma mũrimũ ũyũ gũtamba. Augĩte ũkuona ciana igĩrĩ ikometio thibitarĩ nene ya Naikuru kũrĩ atandatũ marĩ thibitarĩ ya Captain Ngwanyi. Pale ya watu 140 na wawili kufikia leo ambao wengi wao wamekuwa ni watoto wachanga chini ya miaka 5 na wengi zaidi chini ya mwaka mmoja. Na kwa wakati huu tuko na watoto 6 katika hospitali ya Kitangwani na wawili katika hospitali yetu kuu ya Rufaa ambao wanaendelea kupokea matibabu na wanaendelea vizuri. Wainaina nioretie mwige kurumia mitaratara ya utheru kuona murimu oyo wakurikanire tariki 27 mweri wa 7 thibitari ine munini wa Captain Ngwanyi thutha wa ciana keheri thi wa mwaka umwe kunyitikana na urugari mwige na rukorora rutarathira. Mnamo tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka huu, mwezi moja uliopita, tulipata taarifa kwamba kulikuwa na ongezeko la idadi ya watoto wachanga ambao walikuwa wakikuja hospitali wakiwa na homa kali. Homa ambayo ilikuwa inawafanya wawe na ugumu kupumua, kukohoa na kuumwa na kifua na kuwa na joto jingi mwilini. Hii ripoti ilitoka katika eneo la Elementaita katika zahanati ya Kitangwani. Na kufuatia ripoti hii tuliweza kutuma timu ya maafisa wa afya ili kwenda kuchunguza kiini cha ongezeko la nambari ya watoto ambao walikuwa wanakuja hospitalini wakiwa na homa kali. Tuliweza kuchukua samples za kupeleka katika maabara na baada ya siku chache tukapata matokeo ambayo yalionyesha baadhi ya watoto walikuwa na virusi vya H1N1 ambayo ni inajulikana kama homa ya nguruwe ama swine flu. Mwenyitaniri wa ministry ya mahiyo hamwe na ruhogero wa kuramata nyamushi ya gidhaka KWS Wainaina ni ugiteni meko nyitanira utigere wati wa homa ino dunakoro ugitaba kure mahiyo hamwe na nyamushi ya gidhaka. Kuprukuko kama hii mara zaidi ya moja katika hata eneo letu hata Nakuru mwaka 2020 tulikuwa na such outbreak. Uzuri ni kwamba inahusu tu eneo ndogo na tukiweza kuweka mikakati kwa haraka ni jambo ambalo linapungua kwa haraka. Watoto ndio ambao wanaathirika zaidi na wale watu wazee zaidi ama wale wako na magonjwa tofauti tofauti. Girifotero Tana TV, jitagwo Duta wa Kariuki.